the sense of chatting with MC come scooty. Woman then don't matter, measure my money, and scooty when Udo and be ye bagabi, a lot of yet. Caribou.
Bazigadis in Waliga. A malindi. Wala gibuni. Era la gibuni. Eh. La gibuni malindi. Eh. Na dine dia. Kwi madau. Kwi madau maende malindi. Na vika malindi maisha moma. Mm. Ndi la pesa. Aye wena bakuma. Na ya na enjoy na enjoy la pesa. Sa iyo dela. Sa. La zia dele. Na ndi bikala bango. Rope round about. Au mama kuja mkote. Na tuma ndona mo. Iyo ba ba kula sukuli. Eh na kula ya is kuli konde anisi. Na sukumi ya mono mkote. Aka nenge mbau. Na kwa hiyo kubiru wa sukuma we mwezei na kwa ni mwazu. Oji ba adu wa oji la mwazu ni miyo. Maya na kama sukuma. Eh kama sukuma ya tina. Aka nenge mbau. Mwede no mwa madi onywa.